uchaguzi tulimaliza mwezi wa nane last year. Wala wakutosheka, wakaenda kotini. Court Supreme Court, ile the highest court, ikatoa uamuzi kwamba Mheshimiwa William Ruto alishinda kura. Akaapishwa. Tumeanza sasa kazi kuenda mbele. Sasa ukiamuka sahi kusema, ati uchaguzi iliibiwa. Na hiyo sio mara yako ya kwanza. Wewe kama mtoto anaenda shule kila akirudi, ati waliiba kalamu. Siku ya pili, waliiba kalamu. Siku ya tatu, waliiba kalamu. Huyu mtoto unawe sipia uibe kama sasa, kwani wewe ndio unaibiwanga tu kila siku. Kila mtu, tuhakikishe kuna njia ya kuweka pesa kwa mifuko ya wananchi wetu. Nimesema mengi sana, that was not my intention, lakini sababu kuna watu saa hii wameanza kuungana ili kuhakikisha ya kwamba raisi atafanya kazi. Sababu ya nini? Sababu kuna wale watu ambao walikuwa wamefinyilia wanyonge. Wale watu ambao walikutana tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2018 wakatuambia wanafanya handshake ili kuweza kuleta watu pamoja na ili kushirikisha watu pamoja. Na just imagine ile handshake ilikuwa ya watu wachache ambao walikuwa wanataka kushika hii taifa mateka. Na hawa watu mumewaona, hakuna amani ambayo walikuwa wanatafuta. Jana mumewaona wale ambao walikuwa wanaambia rais William Ruto ya kwamba anafanya mikutano juu ya magari, saa hii wako juu ya malori sababu hawataki kulipa ushuru wa taifa hili.